Leo hatufanyi harambee ya muadhama. Harambee zenu ziendele kama kawaida. Ujenzi uendele kama kawaida. Lakini harambee tunakuja kuifundisha leo ni tendo la imani, ni tendo la kijasiri. Kwa sababu gani? Mwaka sabini tulipata padri moja, Padri Adam Hamisi marehemu, raha milele umpe Bwana. Mwaka sabini na moja tulipata padri moja, Father Atanas Kienze. Sabini na mbili tulipata padri mmoja, Padri Wilfred Dino, raha milele umpe Bwana. Walikuwa wanakwenda seminari, lakini mwaka sabini na tatu hatukupata padri hata mmoja. Sabini na nne, nikisema hakuna mjui kulikuwa kuna upadrisho jimbo zima. Lakini kumbuka wale wazee kina Nyambwe kina Kabepele wanafariki. Sabini na nne hakuna. Sabini na tano hakuna. Sabini na sita hakuna. Sabini na saba mmoja, Patrick Lembeli. Sabini na nane hakuna. Sabini na tisa mmoja, John Mlekwa, raha milele umpe Bwana. Themanini kidogo ndo tukapata. Tukampata Anthony Katoba, John Mungoni, Paulo Mapalala na Joakim Ndahondereye, ambaye wakati wa vita ya Burundi alikimbia kuja Tanzania kama frateli, akajiunga na jimbo la Tabora. Sasa ni askofu wa jimbo la Muyinga kule Burundi, linapakana na nchi yetu. 81 nadhani tulipata mmoja, Isaya Bahati nafikiri, ambaye sasa yuko jimbo la Kahama. 82 padri mmoja, Deo Mwenge, ambaye yuko jimbo la Kahama. 83 hakuna. 84 hakuna. 85 Mwashamu Arkiaskofu Marko Mihayo akatunga sala, sala ya kuombea miito. Wengine mnaikumbuka, si ndio? Tunaohitaji katika kanisa letu, jimbo letu, eh? Nakumbuka, eh? Ehe. Hiyo sala tulianza kuisali 85 hatukupata padri, 86 hatukupata padri, 88 Mungu akajibu tukampata Deo Shiwala. Raha milele umpe Bwana. 89 Mungu akajibu tukampata Dan Malingumu, ambaye kwa sasa anafanya utume Marekani. 90 Mungu akajibu tukampata Father Tengi. Mnamfahamu Father Tengi? Kakavukavu, kakali kali, kakavukavu sana. Kembamba kama reli lakini treni inapita. Tengi na Anto Kunel. 91 Joseph Waru. 92 mimi. 92 na Father Abogast. Kuanzia 92 jimbo letu halijawahi kuwa na uzazi wa mpango. Kila mwaka tunapata padri. Sasa jimbo la Tabora lilivyo kubwa, unaichukua Rwanda na Burundi, bado Tabora kubwa kwa eneo. Kwa hiyo nimekuja kusema yafuatayo. Harambee yetu inabadilika namna ya kutoa. Mama Wata na kushukuru, kaka yangu, kaka wa Kidando na kushukuru, wote na washukuru. Lakini tunabadili namna. Tunabadilije? Leo ningekuja kuchangisha ningepata fedha, lakini mimi nawaandaa nitakuja kwa ajili ya harambee. Naomba nimtumie kaka yangu
ambaye ni alini tulikaa naye hapa Nzega. Mzee Onema, popote ulipo naomba nimtumie kama mfano. Mzee Onema nitamwambia hivi, katika harambee tunakuomba milioni moja. Onema cha kwanza atasema nimestaafu. Ndio reaction ya kwanza. Nimestaafu. Sasa mimi nataka katika kustaafu huko utatupatiaje milioni moja? Nikisema Onema nasema kwako. Onema atampigia Kisesa mtoto wake. Ambia baba, nisaidie 100,000. Ya nini? Unamkumbuka Father Maziku alikuwa anawapa pipi? Lazima utafute hela, lugha ya kutafuta hela. Unamkumbuka Father Maziku anawapa pipi? Eh, namkumbuka. Si alifungisha ndoa yako? Unaweka kauzito fulani. Usije tu kama ndege wa angani. Ah, tunataka hela. Kusomesha mafrateli. Kisesa kule Bunda ataenda kwa washikaji wenzake. Ataomba 10,000, 10,000 ambayo kwa benka yoyote kwa mwezi 10,000 haimshindi. Atapata 100,000 atamletea Onema. Ninachotaka kusema harambee tutakayofanya, yani wewe dada yangu hapo, usijisikie vibaya dada yangu, unakotoka sijui Bariadi, waombe wa kuchangia 10,000, 10,000. Kidando nitamwambia na yeye. Wewe tutafutie 100,000. Tukishapata ile hela tunaweka moja kwa moja benki. Halafu tutakuwa na bahasha. Zile bahasha tunamomba kila muumini, kila kigango achangie 2,000. Yaani pamoja na ile ya Onema achangie 2,000. Hiyo 2,000 itajazilizia kwa yule mtu ambaye hana 100,000, hana connections, hana washikaji, lakini ana imani. Jimbo Kuu Katoliki Tabora tunao mafrateli 68 wanaosoma katika seminari mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Hii ni baraka kwetu. Tunao pia mapadri 75 wana jimbo wanaofanya kazi katika parokia mbalimbali, taasisi zetu, katika taasisi za Baraza la Maaskofu Tanzania. Pia wapo walio masomoni ndani na nje ya nchi. Tuna parokia 23 za mapadri na jimbo na 6 za mapadri mashirika. Hitaji la mapadri bado ni kubwa, hadi na lazimu kupanga padri moja kufanya kazi peke yake katika parokia. Inakuwa vigumu hata kuanzisha parokia mpya ili kusogeza huduma karibu na waamini kutokana na uchache wa mapadri. Ofisi ya Askofu Mkuu Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa inabeba gharama ya kuwasomesha mafrateli, kuwatunza na kuwapatia huduma mbalimbali za msingi. Kwa hivi sasa gharama ya kusomesha frateli mmoja kwa mwaka ni shilingi 2,000,000 kwa mwaka mmoja. Mliosomea maokoto, 2,000,000 mara 68 kwa mwaka ni shilingi ngapi? Naam. Sema kwa sauti. Mmoja asimame asema, afu mimi nitasema kwenye kipaza sauti. Milioni. Asante sana. Milioni, wala utuseme 100,000,000 flat rate. 100,000,000 kila mwaka. Tukiona mzigo tunapingana na sala. Ile sala tulisali, Mungu anajibu. Tulimbipu Mungu, Mungu anapiga. Tulimbipu Mungu, Mungu anatupigia sasa. Tukianza kusema sasa haya mamichango, mimi nachoshangaa Wakatoliki wenzangu wanasema michango mingi. Wakienda kwenye keki za upako, mafuta ya upako, kumuona nabii, milioni wala haimuumi. Wala haimuumi milioni kwa upako huko. Mwaka jana kusomesha mafrateli ilitumika
173 mwaka jana. Milioni 173. Katika fedha hizo, michango toka parokia zetu. Parokia zetu, 10% ya pato, ndio tunasomesha mafrateli. Tulichanga wastari wa milioni 37. Fedha zingine za ofisi na baba askofu iliwajibika. Lakini milioni 100 zilitoka nje. Nje wapi? Nje wapi? Kwa wale waliotuletea dini. Kwa wale waliotembea kwa miguu kutoka Bagamoyo mpaka Tabora kwa miezi mitatu. Wamebaki wachache, waliona vita kuu ya pili, wanaogopa kufa, ndio bado wanasali. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata fedha toka Roma kusomea mafrateli. Lakini fedha hizi zimekuwa zinapungua mwaka kwa mwaka mpaka kufikia sasa Roma wamekata misaada na kutaka majimbo yajitegemee kusomesha mafrateli yao. Sababu kubwa hasa kanisa linapaswa kujitegemea baada ya miaka 150 ya Ukristo. Misaada imehamia nchi za misioni hasa mashariki ya mbali kama vile China na Vietnam. Namna tukafanya kupata fedha mwaka huu kufanya harambee. Hii inahusisha parokia 9 zilizopendekezwa ambazo ni Igunga, Nzega, Ipuli, Santa Teresa Tabora, Makokola, Cheyo, Urambo na Kaliwa. Mwezi wote wa 8 tutakuwa tunahamasisha na kuandaa waumini kwa harambee. Zoezi la bahasha litahusu parokia zote na waumini wote. Bahasha zitagawiwa kila parokia hadi vigangoni. Lengo likiwa ni kuhakikisha kila muumini anashiriki katika mchango huu. Kiwango kitakuwa shilingi 2000. Mwisho tarehe 30 Oktoba bahasha zote ziwa zimerudishwa. Itapendeza kama watu wataweka michango hiyo moja kwa moja na kuwasilisha risiti siku ya rambee au siku ya kurudisha bahasha. Maparoko na mapadri tusaidiane kueleza waumini hadi vigangoni hadi jumuiyani. Tumsifu Yesu Kristo. Mwasibu wa parokia.